uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, nikukumbushe tu kama bado hujia subscribe basi, it's time do yapa. Sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo aina ya burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno mbali kwa chini video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo aina ya burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, naweza nikasema ni taarifa nzuri ambayo imetufikia muda huu. Tunafahamu kwa sasa tupo katika kipindi cha usajili. Muda huu ndo klabu ambazo zinafanya kusajili wachezaji au kuimarisha kikosi ambapo wanaona hapapo sahihi. Sasa siku chache zilizoweza kupita, Dar es Salaam Young Africans waliweza kumtangaza moja ya mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Singida Fountain Gate, hapa namzungumzia Nixon Clement Kibabage. Huyu ni mchezaji ambaye ana uelewa mkubwa sana katika swala zima la soka. Sasa siku ya leo bwana, engineer ameweza kuweka wazi kabisa ya kuwa wamefanya usajili wa wachezaji wazawa kutokea hapa nchini Tanzania wawili, hata yale Clement Kibabage lakini pia na Jonas Mkude. Mimi naweza nikasema hili ni jambo la heri na ni jambo zuri sana. Siku ya leo engineer ameweza kudhibitisha kabisa ya kuwa Jonas Mkude ni mali halali kabisa ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naweza nikasema hili ni jambo ambalo sio dogo kwa Jonas Mkude, ni moja ya mchezaji ambaye ana uredi mkubwa sana katika swala zima la soka. Sasa Dar es Salaam Young Africans wao wameona ni vizuri wakimsajili na akitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa mkataba wa mwaka mmoja. Eh bwana, mimi nikukumbushe tu usiache kubonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuona tazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Asante sana.